Ya, Burundi mafanzi wangu, nimetoka Kongo mpaka hapa, nimekuja kikazi, nimekuja kushuti video yangu, ya nyimbo yangu mpya Lolo, nitachia mwanzo wa mwaka pale, audio ishakuwa sasa hivi YouTube, na niko hapa, nimemaliza kazi, yani hivi umeniona hapa, natoka kumalizia jobu kabisa, jobu imeisha, imefanya na logic. Ya, tutegemee collabo Bantu Boy Fizzo au mwingine? Sijui, ila tu nimesema ni msanii mkubwa anapatikana Bantu Boy. Anapatikana Bantu Boy, ni msanii mkubwa. Ya, ni msanii mkubwa. Yaani ndio ambaye sasa hivi anatangaza Burundi kimataifa. Sitaki kumtaja jina. Namjua ni msanii mkubwa kwa mtu mwenye anamjua hapo tayari ameshamjua. Kama sio silo unaweza kutumbia kidogo kuhusu hiyo nyimbo watu wasikie. Ya, ni mapiano. Mimi nakuita njoo, unione uliniona duru njoo, nikuponye, keni niko fo, usipime lete viruweruwe nikurushie viwembe. Kongo ze call me number one, nobody can do better than me. Kongo ze call me number one, nobody can do better than me. Sani bonani hoza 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 omoninga izoba nechiwa omoninga yuma naishiwa talambalo talambalo lo lo lo. Yeah, ndugu wapendwa wa TV, karibuni sana katika kipindi chetu Hip Hop Vibes. Natoa jambo popote ulipo, nakwambia fanya subscribe, like, share na comment ili uweze kupata kazi zetu mapema uwe wa kwanza. Niko pamoja na msanii wetu kutoka DRC kwa majina Kenny Bruno, ila bado sijajisahau, ni mimi Mr. Key Kifunguruzo, the accepted one, kipendo niite Mr. Anzozi behind the scene. Niko pamoja na YC the best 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 killer. Leo utajua mengi kuhusu msanii Kenny Bruno, mtakuja kujua mengi kupitia kwake. Acha kwanza nipokee msanii wetu Kenny Bruno, karibuni sana. Asante sana bro. Uko fresh kama kawaida? Uko sawa kama kalambwa? Napendeza sana. Asante bro, hata nawe pia. Kenny, umevaa cheni ya bei? Sio sana kivile, ndugu yangu, mdogo mdogo tu maisha yanaenda. Kenny Bruno, kwa wale ambao wanakuona ule moja hapa kupitia kwa FTV, unaweza kuambia Kenny ni nani? Mimi naitwa Kenny Mkaliwa, vesu akileta fire na puliza gesi, moyo mikunjo unapiga pasi akitoa bati na weka nyasi, kesi ya jeshi ya polisi na amenipata. Naitwa Kenny Bruno. Mtakuja kujua mengi, ila ngoja kwanza ni wake beat ili mjue Kenny ni nani. Kubiti akil auwe auwe, acha niweke beat hapa. Yeah, tunaenda. Yeah, Kenny Bruno, niko pamoja na Kenny Bruno kutoka DRC. Piga makofi. Yeah, mtajua mengi. Yeah, piga makofi. Eti piga makofi Kenyo. Sikia da, sikia. Leo niko Bujumbura da. Leo mimi nakuja kujituma, nafanya sio verse kama ni because pambana na mimi huja dunia. Mitikasi bado najua sio bado, yeye ni michongo maisha bado najipambania. Mimi najituma, najua ninachofanya wengine wanachukia. Kama mziki ni bado na kazana, mimi jembe bado na lima. Najituma sina tamsada, watu wanachukia. Wengine waliniboa walisema Kenny Bruno sitapanua, wengine walisema Kenny sitaendelea. Leo hii najituma, nyota inawaka mbini saa. Mimi naonekana muonekano, cheki nilivyo mbele ya kamera paka osi huko na densi. Ukinichukia mimi sina kesi, sina roho mbaya, mimi niko freshi. Na wachana wote wabaya wanaonichukia hawajaniona. Nimetoka Kongo leo niko Buja. Na enjoy Kenny mimi na densi. Niko mbele ya kamera mimi nachana, mimi naonesha freestyle yani mautundu. Cheki nilivyo. Enzi, ho, mimi sina beef, napambana kila siku, usiku mchana. Namshukuru Mungu kwa kile ninachopata. Nikipata poa, nikikosa poa, haimaanishi kwa nitakuomba. Hata mimi kiku basi kawaida mwanadamu. Sikasi vieni hili niitwe Miss Kenyo. Piga makofi. Piga makofi. Nimeipata hii biti mwana, ilikuwa bado mimi sijaipata. Leo nachanganya hii mada, natoka vingine vinakwenda vingine vinarudi. Japo ni riziki, wewe nichukie. Sina popote pata kapoishia, nimeanza kuchana naweza kumaliza. Niulize niendelee nisiendelee, niendelee. Eh, endelea. Najua eti bado sija kukosha, natamani nifoke mpaka malize biti. Ninapoumzi naweza nikachana biti, naweza isha lakini kiendelea. Hao vipi bro, usiniangalie, naomba uniache
niendelee mzuka mzuka ndio mepanda mzuka mzuka ndio mepanda nataka niwalenge kile ni sniper ikigonga wala sikosei nacho flow na flow kwenye rap ipa pimi yangu nikiipa jichangu nimepewa Mungu wangu siwezi nika hata yote libane poa ningeona nachukia tena vipi naendelea mziki wa kongoja hapa tu aulipi leo bujumbura biko nimevuka boda najua kile ninachokifanya Jepo kwa utaniwa na nyanya Hii ni mebindo freestyle ni full me Chono paka ni metoka jasho Goja kwanza ni vinta jasho se Wee usichukia Goja kwanza ni rubisha ni wani usoni Pendele endo kuchana biti menipa mzuka Bado napanda najua nachota asio mbegu tafupuka Kama maisha unaona magumu Menda basi katoe mama yako kafara Hila kenu mii shosu kufanya hivyo Kengalia mtambo wa iseni mesha hili Wanasema Kongo mejua vumbi na rizika Nyumbani nyumbani shosu kata Wanasema Kongo na mambo mengi la tuna Mshukuru Mungu jinsi na vipa mpano Leo nimepata support ya Sante King Tege kunituma niwe hapa Nafyo, mina himbo Wao nimekuwa kiapo Mziki siyache, mziki mke wangu ya kwanza mwadeo sichukie Ukisikia hizi ni flow za Kenya, please naomba niaminie Kama ni mambo ya kushare, mambo ya kukaa, mambo ya kupaa Hii ni papi ya kikubwa kama wale na himbo ya zedi ya wale wengine Wanafuata bifu na mimi Kenya waga misi wajale ise Tunaweka shiwa hapa, mambo mzigo mepanda mpaka jashu metoka Yeah Freestyle Mambia leo ni mwaletia mwanadapa mkali sana kutoka DLC Ni Kenny Bruno ambayo najua hip hop bro Mdogo mdogo tunajitahidi sio sana kivile Si mdogo mdogo ila jinsi nimekusikia una kid Ya lazima, unajua ni kitu ambacho kipo mdamu, lazima nifanye vile pasavya Asa Kenny Bruno leo uko Burundi, watu wanaweza kujua kipi umekuja kufanya hapa Burundi Wafanzi wako wajue kipi umekuja kufanya hapa Burundi Ya, yeah, Burundi mafanzi wangu, nimetoka Kongo mpaka hapa, nimekuja kikazi Nimekuja kushuti video yangu, ya nyimbo yangu mpya lolo, nitachia mwanzo wa mwaka pale Audio isha kuwa sasa hivi YouTube, na niko hapa, nimemaliza kazi, yani hivi umeniona hapa Natoka kumalizia jobu kabisa, jobu imeisha imefanya na Logic Logic Jamal Ya, ndo mtu ambaye nimefanya naye kazi Kama sio Silo naweza kutumbia kidogo kusiyo nyimbo Watu wasikia yeah, Ni ama piano ha Mina kuhita njoo Unione uliniona duru njoo Nikuponye Keni niko four Usipimo lete viruweruwe ni kurushie viwembe Kongo ze call me number one Nobody can do better than me Kongo ze call me number one Nobody can do better than me Sani bonani Hoza Hoza Omoninga izoba Nechiwa Omoninga yuma Naishiwa Talambalo Talambalo Lolo Ni Kenny Bruno anawambia mtalamba lolo Mtalamba lolo yenjoy Number uno kwenye hip hop Leo namuletia sasa biti za kinaija Kupitia kule wakina naila mtawajue Biti ya naija biti kali Hapa tunakwenda hivi Acha tuende hivi Ngoja biti ni tafute vizuri sana Ya yeah, acha tuende hivi Aya Siga Sombele ono Sombele ono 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 Sombele ono Ono Sombele ono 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 Sikia na kuita ma Njo na kupenda Najua ni moyo kitaka chukua Mapenzi safari vingina minia na kupenda mama Sitoku wacha Najua tukosa mamba kwenye shida na rame Gia usiniache Usiniache Na kupenda wendo wangu wa moyo Wendo wangu wa moyo Walisema nyumbani timini kuwache Mara maneno mama tuwe ndani Mina kupenda wala sito kuwacha Milele dahima nimeweka kiapo Kufana wewe nizama Yoko nimezama Kila mara kutazama Mpoko na uliza mbona na nitazama Yani hauniishi yamu Weni mtamu Zeda binamu Utanitowa roo mama Hauna roo ngumu Na kupenda wala sito kuwacha moyo Unavedunda Ningekuwa na uwezo shopping mamilioni Ningemaliza kwako Ningekuwa na uwezo ma Tungeishi daima tukinde binadamu Maneno ya watu soda Maneno ya watu sosini Nipende manye peke yako Hapa nikeni bile international Naonda ino Naonda ino Sombele ono Sombele ono Ina nabema Nochi wanabe Nuhu wanabe Nochi wanabe Sikia Misi mzuri sana wa majabu Mpaka dia uniaje hivu Na kupenda peke unajua kwa nini Hivu taweza nikimbia sina ndoto Na kweli iso moyo Hakuna mapenzi ni vingine so uchewe Unipe kidogo na kufuwe baga moyo Unipe mapenzi mimi na ukisherepe dio Na enjoy nikiwa na we kwenye ta Wala sitagi vingine na kupenda na nga Kwa rangi yatu Iyo kala yangi baby ya orange
Nimbe mimi ni leo. Unataka ni leo. Sige kipombe, sige hiki, sige tejaja. Ah, nikikuona paka tu napaga. Ajili yako mekia jana nilimwacha hawa. Lemi kona wewe mama, enjoy kabisa, furahi na mimi, jilaze kifuani, usiniache Kenya, unipende mimi popote, utakapokwenda tuwe sote, kwenye shida na raha sijuishi, ukilala njaa vumilia ni maisha, kwa sio kimziki, ziki utalipa, takuonga na mimi nawe utafurahia, basi nicho wanapenda tuachane, wengine eti ma tugombane, uko na mimi da hapo sitokuacha, mapenzi kila siku ombe wangu namba 8, nzuri kama vile malaika, wallahi Kenya siwezi kukuchoka, umependeza kama jiji Bujumbura maibia kwa kasi na gapapara sembele ono sembele ono King Tiger Music sembele ono sembele ono ole wane mechi wana oba ona ole wane ole wana oba ole wana oba sembele ono mechi wana oba mechi wana oba tuangalia mama misi muoni na kupenda tenda kanisani. Bine gani na sari ma, we mkristo misilamu uniambie. Papara ni mbevihudi ma, natamani unikoshe unile, unibebe kantoto. Unitoe joto, kwenye baridi ni moto moto. Moto moto. Weli fire, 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 fire. Sembele ono, sembele ono, na ukondao. Sembele ono, sembele ono. Lelelelelele. Nasikia mwana lapa Kenny Bruno kutoka TLC anakuonyesha kipaji chake, anakuambia Kenny Bruno anaweza kwenye hip hop. Sasa leo Kenny Bruno huko hapa Burundi, tutegemee kolabo na msanii wa Burundi au yeah? Kolabo ziko nyingi sana. Kuna mambo mengine ya kuweka hadharani na kuna mambo ya management yangu natakiwa kuweka wazi. Kuna kolabo mbili, yani sasa hivi naandaa EP. Ile EP nachukua East Africa nzima. Kuna watu, kuna wasanii Burundi, Rwanda, Tanzania pia, na ni wasanii wakubwa. Wakubwa. Yani hata nikitoa fursa kumtaja mmoja, Burundi nzima inamjua. Kama vile kwa mfano, naweza nikaenda Bantu Boy. Yeah. Na msanii mkubwa sana ambaye sasa hivi anatangaza Burundi kimataifa. Na tumaini kwamba usiku wa jana management yangu imemaliza kila kitu. Ni mimi tu Ken kumalizana naye na tuingie studio, tutafanya pale pale nani Bantu Boy. Bantu Boy. Yeah. Yeah, tutegemee collab on Bantu Boy Fizzo au mwingine. Sijui, ila tu nimesema ni msanii mkubwa anapatikana Bantu Boy. Anapatikana Bantu Boy, ni msanii mkubwa. Yeah, ni msanii mkubwa. Yaani ndio ambaye sasa hivi anatangaza Burundi kimataifa. Sitaki kumtaja jina. Anamjua ni msanii mkubwa kwa mtu mwenye anamjua hapo tayari, ameshamjua. Lakini Ken Bruno, leo ukumbusha wafanzi wako wapi watatua kazi zako. Kazi zangu platform zote nipo. Yani platform zote zile nipo. Insta. Yani platform zote zile. Sema tu anauza music, kiandika Kenny Bruno utanipata. Kenny Bruno. Kenny Bruno utanipata. Ya, wende uandike Kenny Bruno kwa kila platform zote, ufanye subscribe, comment na share kwa kazi zake ili aweze kusonga mbele. Na mnasikia kama ana kipaji kikubwa sana. Acha niwekee sasa nyingine beat. Mtaweza kujua anaweza hii beat ila anamwekea mapiano. Beat za kisasa. Acha nitizame hapa. Akisha nimpatie biti. Ya, muko pamoja na Mr. Key. Endelea kuwa na mimi hapa. Ya, nawaletia biti ama piano hapa. Hey, everybody say hey. Yo. Aya, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Hapa tukene biti na manangu tuendelee. Sikia, usilete ujine Kenny mimi takuchana. Najua unachofanya Kenny sugopi wasichana. Kwenye kipaji Kenny mimi napambana. Given level flow wengine wananichana. Mambo ya beef na Kenny ni restart. Nafanya mziki wangu ni mziki wa biashara. Kwa mambo najua unachokifanya basi ni mziki bora da. Niko Burundi kufanya kolabo nyingi. Nimetangaza hivi kutembea East Africa. Nifanya vile vile ninavyojua na mimi shabiki zangu wote mtafurahia. Enjoy na mimi, nishabikeni. Platform zote katika ni Kenny Bruno. Mtanipata wala msiwe na wasi. Hii ni fisa ili nikiwa mbele kamera. Natoka jasho sababu niwarizishe. Kenny Bruno sio rishe. Kwetu tu down sana, maisha ni kawaida. Mdogo mdogo nitafikia. Shabiki zangu nipo siku mta enjoy. Natangaza Uvira ni ya kimataifa. Nafanya mziki wangu popote na wapofika. Ni Kenny Bruno. Nende sanale muka wa mbembe. Najua kuchana, najua kuwabana. Wanakimbia wengine na nyona chui. Mimi simba, nikinguruma. Weni mpunza, wezi kunisogelea. Kama mziki ni kazi basi mimi ndo CEO.
Ne Tanzania kutimua. Wezi kunifikia Kenya ni wapane kwa wajinga majiamini kuwa nyande mnaweza. Kwa mziki ni kazi bro uwache ujinga na mapema ni bro ila naibaka sana. Hizi biti biti ya marapa ni biti ya wabana puwela mindo naibaka. Na wamesha kipaja mbacho Kenya ni nacho. Usinizarao kwa kile nacho kifanya ila. Mina jua siwezi kupendwa na wote mana kuna wazuri pia kuna vikulacho. Dunia ni shida mwanangu. Baba alisema mwanangu kuwa yahone. Kenya naishi netaji nipato ponye na ponye wajinga vipofu wasiyohona. Wamepotea njia wanataka ni wameshi. Wana mikosi eti Kenya ni wakoshi. Wana nuka eti ni wauzie perfume. Ni wasanija ni wala chuzuru za dada. Bwana tuachiane makazi. Kama unalima shamba bora endelea kulima na jitaja msanii. Wafanani saa, wafanani chochote kwenye show au geleni. Unafanya mziki mtu gani aisee hata mwadheni yenu kuna anaye kujua. Nakujua baba yako, nakujua mama yako, nakujua mdogo yako pamoja na dada yako sifatilizi ni level level za watu wazima. Tunafanya mziki ambao tu una heshima. Tunawakilisha kote. Kwanza tuna askika usinyinyita underground kwa kutoka Desi Rapa. Mziki wa nyumbani wa nyumbani, fanya mziki wa ghetto na hata konta YouTube. Msanii, unarandaranda Instagram wa upo, eti msanii. Bwana, usinipake jasho. Usinichoshe sana tu. Usinifanye ni flow, ni flow keep it back to you. Kama mziki mengi wengi ndio tunachana. Wasanii wengi wangapi ndio wa maana. Huu mziki wangu wa mziki wa kuachana kwa bana vijana watakuwa na maana. Wengine bila bangi ya waimbi. Wengine bila pombe ya wahengi. Wengine bila isha wa gandizi. Na kipaja mawendo. Na voice tuendelee ama tusiendele. Ukileta zarau kemi nini ni kuchana. Imeisha? Ya, biti imeisha. Hata biti kiisha naendelelea. Huu Kenny noma sana. Kenny, Baba. Kenny Bruno. Unaweza bro. Asante ndugu yangu. Asante. Nakwambia kabisa yani una kipaji. Una kipaji zaidi ya vipaji. Tumshukuru Mungu mdogo mdogo kawaida tupo siku inshallah tumaini nitakuwa star mkubwa. Nitakuwa sio nikisema star mkubwa yani nazungumzia kimataifa. Ya yeah, utakuwa star mkubwa wa kimataifa. Ndoto zangu zitafikia yani niyo nasikia kama vile wakina Eminem, wakina nani kwa sababu ni masta ambao licha kwamba fanyi kazi ila sasa hivi kimataifa ni watu wanajua mtoto mdogo akizaliwa leo kiuliza name nani anasikika. Hilo ni inshallah. Japo anafanyia muziki mzoni ipo siku utafika. Ipo siku anawaambia utafika. Japo uko na kipaji unaona huna maendeleo ile mbele ni pazuri endelea fanya kazi utafika. Kenny Bruno tukushukuru sana kwa kuja. Asante bro. Acha na nikushukuru pia. Acha niweke basi biti nyingine basi tuweke kidogo. Yaani haujalizika tu? Bado sijalizika acha nitumalizie tu kidogo. Nipe nyingine. Biti nyingine. Acha nipatie biti nyingine. Naweza jameni. Acha nimtafutie biti nyingine hapa. Kenny Bruno acha niweke hii hapa. Yeah. Hip hop vibes. Muko pamoja na Kenny Bruno na Nistaki. Haya. Yeah. Sina siri da, sina mengi ma. Moyo vingine ni vituko ba. Wanakesha nao, wanakwenda nao, wapenda nao. Wana lolote ka, nivurugo bado tuzu na hiti. Safari vingine viskiki. Kama ni moto uzmiki, najua nachofanya, najua nachopanda. Kama maisha mekua magumu, najua ipo siku nitashinda. Hivi ni safari ya watu wengine wanichukia sio binadamu. Binadamu hawaaminiki. Binadamu hawasemeki. Binadamu hakifeki. Binadamu ni wazushi. Nani paka na shiba kofio. Nikiangalia Kenny Mindo Maria. Haya ni maisha na shiba kujizibiti. Wengine wana blog, wengine wajiamini, wengine wajeleki leo wanachojifanya. Hizi trap mbona ni changanya. Naweka biti biti hizi biti zako ni ngumu da. Ila napambana kila siku. Wewe usinicheke mbona zako natoka jasho. Usielese shabiki naomba unipe support tu. Hii ni michano tu. Usinikimbie, usinichukie. Nafanya ni kurizisha we shabiki. Mziki ndo baba na mama sanari nimtoa mbali. Wajinga wanao ni fitini Kenny waga na wachachari. Maisha magumu na pambana. Maisha ni ugali na karumba. Tunakula, tunenjoy. Tukikosa, tunalala isewa. Bado tu. Bado tu. Bado tu. Acha tumalize. Bado tu. Acha tumalize. Bado tu. Aya. Yeah.
Misha misha bado vipo vipo na vingine vina kuliani diko diko. Kama ni safari bado nipo na pambana ili mbali nifike mbali. Ndoto zangu Kenya nijulikane kimataifa niwe kama wale. Wale wale. Yo asanteni sana ndugu wapendwa wa FTV. Mlikuwa pamoja na Mr. Kigi Fungunuzo the accepted one ukipendwa niite Mr. Nzozi. Cameraman kwa ni YC the best lakini hivi niko pamoja na Bruno nikiwakumbusha tena ndoko pamoja na Bolanjedi King Nice ila Bruno nene tukisha ndoko tunamaliza uende kumshukuru manager wako na jo kama uko mlebo yake King Tiger mshukuru yeah, manager wako kwanza niseme asante sana mheshimiwa King Tiger kunisukuma kimziki kunipushi paka hapa nilipofikia la international kwa Bruno mwana wa Mbembe na kwa najisi mtu mwatu wengine acha niseme asante sana Mungu endelee kubariki ufanye mazuri mazuri tuendelee kufanya mazuri zaidi mimi nawe tufanikiwe asante pia na wakumbushe tena wafanzi wako na wafanzi wa TV yetu wafai subscribe yeah hilo ni kama deni aisee hapa ni TV ya kizazi sana TV ya kizazi sana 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 inaitwa FTV wewe kama ni shabiki wa Kenbrino na wengine ambao mna support ni kama wewe ni mzalendo unapenda masuala ya music ni kawaida subscribe channel hii hapa ni TV ya kizazi sana TV ya kizazi sana ameshawaambia ni Kenbrino anawaambia mfanye subscribe share comment ili kazi zetu ziweze kufika mbali na kazi zake ziweze kufika mbali ilikuwa ni hip hop vibes welcome again tuko pamoja nanyi siku nyingine tutawasha tena fire na mwingine mwanalapo sijawambia ila mtamo